Yesu Kristo. Hakika tumeona mkono wako. Wewe uliye tukusanya kutoka sehemu mbalimbali. Kama wanatai wanapoona mzoga mahali fulani. Unaofaa kwa chakula. Wanakusanyika mahali hapo. Ni nini kinachowakusanya hao ndege? Ni wewe Yesu Kristo. Uliowafanya kuwa hivyo. Ukawapa hisia ya kwamba mahali fulani kuna chakula kinachowafaa enyi ndege. Mungu wetu na baba yetu. Nasi tukiwa wanatai chini ya mama tai kuu. Tumekusanyika jioni ya leo. Tumetoka mbali na karibu. Kilomita nyingi sana baba. Ni nini kimetuleta? Ni upendo wako Mungu mpenzi. Umetukusanya kwetu. Ulisema katika siku za mwisho hakutakuwa na majina mengine isipokuwa kutakuwa bibi harusi. Watakusanyika mahali pamoja. Ulipa